Karibu sana katika channel yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya gusa mara moja, kisha itatokea kengele nayo gusa mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi kuu Tanzania bado imeweza kuendelea kwa mchezo mmoja leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo Azam FC walikuwa wakikaribisha Dar es Salaam Africans katika uwanja huo katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara raundi ya 33. Dakika 90 zikamilika, ambapo Dar es Salaam Africans waliibuka na ushindi wa goli moja kwa sifuri, ambapo goli pekee la Dar es Salaam Africans lilikimiani naye Mrisho Khalifa Ngasa akipata assist nzuri kabisa kutoka kwake Ibrahim Ajibu almaarufu Ibra Maassist, ambaye sasa anafikisha assist ya 14 katika michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara ambaye ameweza kucheza. Hiyo ikiwa ni mnamo dakika 13, lakini baada ya dakika 2 baadaye Azam FC waliweza kuweka mpira nyavuni, lakini mwamuzi alikataa kumadai kwamba mfungaji alikuwa amecheza faulo kabla ya kufunga goli hilo. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Dar es Salaam Africans 1 Azam FC 0. Kipindi cha pili kilianza kwa Azam kuongeza mashambulizi sana katika lango la Dar es Salaam Africans, lakini Dar es Salaam Africans walionekana kucheza mchezo ambao ni wa kujilinda zaidi, ambapo waliweza kufanikiwa hadi dakika 90 zinakamilika, Dar es Salaam Africans 1 na Azam FC 0. Hivyo Dar es Salaam Africans wamejiongezea ule mtaji wa pointi wa kukimbilia lile taji la ligi kuu Tanzania bara, ambapo Dar es Salaam Africans sasa ufikisha pointi 77 pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Simba Sports Club na JKT Tanzania hapo kesho katika uwanja huo huo wa Uhuru. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.